wale ndio maadui wakubwa Sanura. Kuwa macho sana na Sanura kwenye vizuizi. Sahau huu wazimu wa yule kijana. Na wazimu wa Sultan Manoa na kijana wake. Wewe ndio wasema hivyo na utakuwa wa kwanza kulia ukitajwa mambo na kukosa mume. Kwa sababu inauma ama wewe haikuumi? Hivi mnajua kama Sanura atakiwa awe mke wangu? Halali yangu. Tika!